Naam, hamjambo nyote na karibuni kwenye mawazo ya DIY. Leo nina kitu kipi ambacho ningependa kuonyesha. Leo nataka kujaribu sindano ya panchi au kwa kimombo punch nero. Niliipata mtandaoni, hivyo nikaiagiza ili nionyeshe. Na ni aina ya ufumaji. Nina uzi vile vile na nyembamba sana. Nina sindano pia. Na huu ni mshono ambao ni rahisi sana. Kuna sindano za ziada ikiwa hii itavunjika kabla hatujamaliza. Na sindano zile ambazo nakwambia ninazo zina ukubwa tofauti. Lakini hii ambayo naitumia kwa sasa ndio kubwa zaidi. Na sindano hizi zi wazi kidogo, yani hapo kwenye tundu ni kubwa kidogo, na hapa ndipo unapobadilisha kiunga. Nilishaijaribu na niligundua kwamba tutafanikiwa ikiwa uzi wenyewe ni mrefu zaidi. Pia tuna kifuniko kidogo upande huu mwingine, na ni cha muhimu sana sana zaidi. Tuna sindano moja ndefu sana. Kwa kwanza utapitisha uzi kwenye shimo hili. Tazama ninavyofanya. Na kisha vuta uzi. Rahisi sana. Uzi utatokea upande huo mwingine. Na hakikisha kwamba unatumia sindano ambayo ina ncha kali sana ili iweze kupenya vizuri. Pia kulikuwa na mpira hapa, lakini niliondoa kwa sababu ilikuwa inanisumbua. Lakini hata hivyo, hebu tuanze. Hapa nina kitambaa cheupe ambacho nilishachora umbo la moyo. Hebu tujaribu kushona sasa. Upande huu ndio wa ndani na upande wa nje wa kitambaa ni huu. Basi tuanze kwa kutoboa mashimo. Kwa hivyo umbali unapaswa kuwa mdogo kati ya mashimo. Kwa shimo ambalo liko karibu karibu. Ni muhimu pia usivute nyuzi kwa nguvu sana. Hakikisha nyuzi zako zimelegea kiasi. Kazi, na nitakueleza sababu ya kutofanya hivyo. Na pia kuvuta sindano utapata athari ile ile ambayo tunajaribu kuhepa. Unaona jinsi nyuzi ulizoshona zinavyopotea. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kutofanya hivyo. Na pia unaweza kuona shimo kwenye kitambaa chetu. Ni muhimu pia kila wakati kuangaliza tundu la sindano yako jinsi hii. Kwa hivyo tundu liwe mkabala na uzi.
Naam, tumefika hapa sasa. Swali ni je, inaonekanaje kutoka upande huu mwingine? Hebu tuone. Naam, haya ndio matokeo yetu mazuri. Unaweza kuona kuna vitanzi vidogo, yani loops. Aha, na ni ya kipekee na mshono wenyewe ni mzuri sana. Na pia unaweza kushikilia kutoka kwa upande huu. Kwa hivyo huu ndio upande wa mbele wa kitambaa. Kweli? I see. Hapana. Huu ndio upande wa nyuma yani. Unaona matokeo ya mwisho yanavyoweza kutokea. Na pia unaweza kuona matokeo ya 3D. Na cha kufurahisha ni kwamba unaweza kubadilisha mshono wako kutegemea na jinsi unavyopendelea. Kwa hivyo unaweza kushona ruwaza yote uipendayo. Hebu nikuonyeshe. Nitajaribu kukuonyesha. Unaweza kubadilisha hii iwe na urefu wa milimita 12, ambayo ndio urefu mrefu zaidi wa kitanzi. Hivyo ndivyo itakavyokuwa, au unaweza kupendelea urefu mwingine wote ambao unautaka. Na huu ndio upande wa nyuma, lakini unaweza kutumia hii kulingana na kile unachotaka kufanya na kitambaa chako au matokeo ambayo ungependelea. Lakini niseme kwamba upande huu ndio bora, kwa kuwa ukijaribu kuvuta kwa upande huu mwingine unaweza kuharibu. Kwa hivyo hamna haja ya kusema huku ndio mbele au kule ndio nyuma, huenda utakanganyikiwa. Upande huu mwingine unaweza kuwa na ugumu kiasi, inaponaswa kwenye ufunguo au mizizi zako zitatokana zote. Lakini ukimaliza kwa kuweka fundo, basi hazitatokana. Raundi ya pili imekamilika na nitakuonyesha kutoka kwa upande wa mbele. Hebu tazama jinsi inavyozidi kuwa nzuri, na unaweza kutoboa shimo karibu karibu au mbalimbali zaidi ili kupata matokeo tofauti tofauti. Hiyo pia itaathiri matokeo yako ya mwishoni. Basi hebu tuendelee. Nitabadilisha kidogo ili kukuonyesha matokeo tofauti. Tutakuwa tukifanya raundi ya mwisho. Na unaona jinsi inavyozidi kuwa vigumu. Kadiri inavyozidi kuwa ndogo, ndivyo inavyozidi kuwa vigumu kiasi kushona. Nitakuonyesha kutoka upande huu mwingine. Naam, unaweza kuona vitanzi vidogo, natumai unaweza kuviona hapa ndani. Na ninapendelea vitanzi virefu viwe ndani. Hebu tuvute uzi huu ili nyuzi zote zitoshane. Naam. Sasa turudi katika sehemu ile ile. Umbo letu la moyo basi ndio hili. Nilivuta uzi kidogo tu kutoka kwenye sindano. Lakini niseme kwamba unastahili kuwa mwangalifu sana ili usikaze uzi kama nilivyosema hapo awali. Kwa hivyo vuta sindano na wala sio kitambaa chenyewe. Kumbuka, tahadhari kuhusu hilo, usije ukaharibu kitambaa chako. Hebu tuangalie matokeo yetu. Umbo letu la moyo ndilo hili. Nzuri kabisa.
Unaweza kuremba vitu vingi kwa kutumia mtindo huu, mazulia, cushion, magodoro, vitambaa vya kiti. Lakini kumbuka kulegeza nyuzi zako. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Pia hakikisha kuwa tundu la sindano liko upande unaofaa. Na ukifanya hivyo basi utapata matokeo mazuri. Nijulisheni maoni yenu, niandikie maoni yote kwenye sehemu ya maoni. Labda umewahi kufanya hivi au labda una ushauri wowote kuhusiana na mshono huu. Na ningependa tushone miundo mingi zaidi kama hii. Jisikie huru kujisajili na channel yetu ili uweze kutazama video kama hizi za kuelimisha. Pia unaweza kutupa like na kuwashirikisha wenzako. Asante kwa kutazama Mawazo ya DIY. Tuonane wakati ujao. Kwa heri.